hizo vibanda sasa unasikia ni kibanda ya mama mboga. Kitanda itakuwa wapi? Ni unalala tu umetulia na ndeve tu. Na baridi juu hakuna blanket kwanza sasa mwezi kama huu mwezi wa nane. Na baka maji sina mgongo chini. Sasa ukimaanisha unalanga hapo chini. Sasa uwezi kaa hapo chini na unatafuta tu kitu unakalia. Wewe unaona tu life ya ghetto. Unakaa tu kwa umelala. Unakaa tu chini. Mimi niko vya hata kuna namaliza ngawiki hivi bila kuonana na kitanda. Ni sasa sina kwangu. Chumaichi ndani ya Hustler wa Kanairo na leo guys tumekam na tukiwa tumejihami. So guys, make sure you subscribe kwa Hustler wa Kanairo. Tukiendeleanga tuna story. Mambo mse? Fine sana. Uko fiti? Uko fiti. Okay, leo tumekam. Fans wanadai kusikiza story yako. Yes. So tuelezea kwanza kwa majina, venye unaitwa. Tukiendeleanga. Kwa majina mimi naitwa Anthony Mutuku. Anthony Mutuku, umetoka wapi? Mimi nimezaliwa huko Moshala, Kiambu. Kiambu. Kiambu mahali kunaitwa Getiha. Getiha. Naona mahali kama hapo. Mahali kama huko sasa. Kweli kweli. Lakini sasa huko sio Moshala kwenye naishi. Kwenye sasa tunaishi ni Ukambani, mahali kunaitwa Matu. So ni half caste. Ni half caste, Mkamba Mkikuyu. Mkamba Mkikuyu. Wow. Sasa lakini sasa ni mashida tu inafanya nijue huko kuote, lakini nimesikia Getiha alipozaliwa. Kweli kweli. Sasa after mzae kupatana na Mukoro, sasa tena tukahama tukaenda Ukambani. Kweli? Okay, so hebu tueleze story. So sasa story yangu, life imekuwa ngumu. Mwenyewe kwa struggle tu juadi kusoma masomo yenyewe, kusoma nimesomea huko side za Kiambu, Udongori. Okay. Lakini sasa after sasa kusoma, struggle tu na masomo. Sijawahi faulu kutoka sasa huko tukaenda Ukambani. Ukambani sasa mashida nayo ikakuwa mingi liaje. Kutoka Ukambani. Sasa ndio hii sasa leo hii niko tao. Na hadi leo bado nazidi ku struggle. Kweli. So life ni ngumu. So hebu tupatie story penye ulianza crime. Nimeanza life yangu. Mi nimestruggle kwa mambo mingi, mambo kama mje hii, nini, kila shughuli yani, hakuna shughuli sijaifanya. Ipewa tu, hadi crime, wati wa sasa, hizo mambo zote, nimejaribu hakuna yenye imenisaidia. So life yangu ni ngumu tu ile, design. Saa crime, nimefanya hadi crime, hazikunisaidia, nimefanya majob mingi. Life yangu imeanza kuwa ngumu juu sasa unasikia wazazi wangu hakuna mwenye ako na kakitu. So mimi maisha yangu hata ni kama ezintu nilistoka krazeti hivo. Sikushughulika na wazazi tena. Mimi ndio nimejilea tangu krazeti. Sasa unaona life lazima ikuwe ngumu kwangu. Unaona tu maisha nani ya mtu mmoja una struggle. Wewe tu kenye unapata. Hiyo ndio tu inakula save kwa life yako. Na nini haswa ilifanya kuanzia ukafanya crime? Na hiyo crime ni gani haswa? Sasa after hata kufanya crime, nimefanya ni unasikia kazi zangu ni kazi za kibarua. Sasa nimetekea kibarua, nimeona hakuna kibarua. Sasa unasikia tu mabeste amekuambia, tufanye hivi, tupate hivi. Sasa unaona, janja kama hizo unajipata umeingia kwa crime. Kini kulingana vile nimeona vijana wengi wamekufa. Sasa hadi wa sasa crime siwezi kubali. Juu crime si fine. Iko nisaidia hadi wa leo. Janisaidia. Juu kwa kweli kuna watu wenye wanataka kusikiza story yako ya kindani venye ulianzia crime. Hebu tupatie story yako. Sijaifanya crime yani crime kubwa. Lakini unajua crime ni crime tu. Hadi crime mimi nimefanya crime huko Moshala. Sijasikizana na watu juu sasa ni, after sasa niko Moshala nimesikia njaa, nimeingia kwa mashake za watu, nimeiba mahindi, watu washanitoa. Sasa tena kutoka huko ushago unasikia kupanda Kanairo. Kanairo nako sasa niko kunoma, kila kitu ni ndoo. Sasa huku Dandora nako vijana wanaua kila siku, na sasa huku nako unakaa hivi hakuna kibarua. Hata heri sasa ile ushago hakuna kibarua Dandora. Sasa crime kudandora ni kitu crime kuenda na tesi mtu wenyewe.
ili kulingana vile sasa nimeona vijana na wao napata nimejichuja na hiyo crime. Sasa mi utkaa tu hivyo, mi utegea tu, ezi nimeitiwa kaskodi ndio tu naweza kula. Hadi kwa kulala, ni kuhangaika tu, nalala hadi kwa vibanda, mahali tu. Sasa shughuli kama hizo ndizo zimefanya nikuwe na crime. Na kuna mahali umemaanisha mahindi za wenyewe kuiba vitu kwa shamba. Niaje ulikuwa unaiba, ulikuwa unaiba aje ukifanya nini? Nilikuwa naiba juu ya jaa. Sasa huko ni ushago. Wazazi wako wanakutolea form. Wazazi sasa, juu sasa hata siumbesikia wazazi wangu ni mahasla bado. Hakuna mwenye yako na kakitu. Tena sasa tumezaliwa tukiwa watatu. Sasa kwenye wazazi wanasaidia mwenye kwa nyuma yangu. Niliosaidizia nyaa napata wanapata ya kusaidia mtoto wetu. Tena huko kuna shida. Kambani vile tulienda huko kambani. Kambani ni jua kali. Kuna shida, sasa lazima tu uibe kitu ya mtu ndio ukule. Sasa unaona sasa na wao watu wana kijiji waanze vumilie, unabeba vitu zao ati wewe ndio uende ushibe. Ukilima huko kambani hakuna anga chakula zinatoka. Sasa ndio tu nimetoka huko, nimekuja huku tao kuangalia kama tu naweza pata form ya kuendeleza maisha yangu. Lakini hadi tu kutoka huko hiyo mashada hadi leo sijapata ni sijaperform yani. Sijapata usaidizi hadi leo. Sahi nini unafanya? Sahizi niko jobless. Sahizi nakaa tu hivyo hadi kudose. Hiyo dose kwa sisi yangu sometimes na dose kwa mabeste. Sahizi tuseme asuna kana na your sister. Sahizi nakaa kwa sisi wangu. Unaona? Hakuna mzee? Hakuna bwana. Hakuna bwana. Una perform aje kukaa kwa hiyo nyumba. Sasa unasikia hata siku mingi ni zenye silali huko, siku mingi ni zenye nalala nje ji sasa unaona mtu mzima bado utaona. Lakini sikupenda kwa wangu, ni mashida tu. Kuna masaa unalalanga nje. Kuna masaa nalalanga nje tu ju sasa unaona hakuna kazi, itabidi nimeingia kwa zile kwa hizi mastems sasa. Sasa unaona nikienda nikikula mgoka yangu mimi najisunda tu kwa kibanda tu mahali nashikisha tu kajaba kangu. Hiyo ndio life sasa nakaa kwa sasa. Na sasa hapo nje venye unalala hapo nje ni mapito gani unapitia? Huku nje napitia mapito mingi juu watu watapita hapo wanatafuta waizi. Wananipata mimi sasa tasa tena na mimi ni huyo nimechukuliwa na sikuwa la waizi, nilikuwa tu nasikisha jamaa yangu. Ukisema hivyo unamaanisha makarao? Hadi makarao huwezi kaa na amani huko tau. Vijana sasa unaona wanaiba vitu zenyewe, simu. Sasa hata kama uibi ukikaa tu hapo nje mtu atadhani wewe ni mwizi. Na ni challenge gani umepitia hapo nje? Hapo nje umelala kwa hizo vibanda juu. Hapo nje hata uwezi lala na amani. Unasikia sasa? Unasikia hata nalala nikiwa mhadarati nje sasa. Uwezi lala kwa kibanda tu na upate usingizi. Hapo sasa ni mihadarati aina gani? Hapo ni mihadarati unatumia jaba, unatumia bangi. Mihadarati tu kaa hizo. Lakini hizo unatumia juu sasa zinuko jobless. Sasa unaona hakuna kazi inaweza kuentertain, uachane na kitu kaa hiyo. Sasa hizi ni mind yako iko idle, utakosa kutumia kitu. Kweli life ni ngumu kutumia kitu na hakuna mtu mwingine yani anakusaidia ama mwenye ana, hakuna mtu. Mimi nimekaa kwa street miaka kaa tano nikihangaika tu. Miaka tano huku tu Nairobi. Mpaka nimefanya huko dumping site. Hadi leo unaona nikiwa msafi hivi. Si ati hakuna kazi sifanyangi. Na dumping site inasemekana watu wanafanyanga makazi mara kurokota plastic, chuma. Unarokota maplastic lakini unaona si kila siku utapata hizo maplastic. Na hapo Boma ni nini mnaenda kutafuta sana sana juu sana sana nasikia mnasemanga Boma. Hapo Boma. Hapo Boma, maybe sasa nimekuambia mimi ni mtu wa kupewa maskudi, maybe sasa nimeambiwa kuja unibebe hizi plastic nipelekea mahali fulani. Sasa unaona nikipeleka hivyo azin sasa ananipea so ama robe. Unaona hiyo ni doa iwezi kusaidia labda tu kule miadarati ukule lunch. Unaona?
Kweli. Hiyo ni dosa sasa haiwezi kusaidia kwa maisha yako. Na kwa hii miadarati, yeah. Si miadarati ni mbaya bado ina affect mwili za watu na ndio hii inafanyanga bado watu. Ni mbaya, ni mbaya lakini sasa unaona shida ndio inafanya ukule hizi miadarati. Juu umesikia kama sasa saa zenye niko kazi mahali huwezi nipata niko miadarati. Lakini sasa kama sasa nimekaa idle tu hivyo. Nasikia tu badala sasa nikae tu hivyo idle ni niweze kufikiria ni nipunguze tu mafikiria mengi mashida zenye niko nazo vitu zenye nimepatana nazo huko nje. Sasa lazima tu nitumie mihadarati. Na sasa kwa hizo vibanda kuna konga na kitanda ama kwa hizo vibanda sasa unasikia ni kibanda ya mama mboga kitanda itakuwa wapi? Hii unalala tu umetulia na nzeve tu na baridi juu hakuna blanket kwanza sasa mwezi kama huu mwezi wa nane na siwe sababu na baka maji sina mgongo chini sasa ukimaanisha unalanga hapo chini sasa uwezi kaa hapo chini na unatafuta tu kitu unakalia. Wewe unaona tu life ya ghetto. Unakaa tu kwa umelala. Unakaa tu chini. Mimi niko vya hata kuna namalizanga wiki hivi bila kuonana na kitanda. Ni sasa sina kwangu. Kwa hivyo tuseme hata ujana wa jana tu usiku ndio ulikuwa bado unalala bado kwa kitanda. Na sasa kuna ugonjwa, kuna magonjwa hapo. Kuna magonjwa kwanza ukilala mahali pa wetu sio kama magonjwa kama wa sasa hivi. Hadi hiyo malaria imeachilia tu juzi hadi wa sasa usikii kioma ijaniacha kabisa. Hapo unapatana tu na challenges mingi magonjwa. Sasa nilikuwa nimegonja kama malaria. Sisi yangu ndio amenishughulikia. Asiye tena yeye ni vile akona kitu. Kwetu tumeishi tu hivyo. Sasa bwana yake nikienda hapo anaonanga na msumbua juu akona watoi. Sasa na mimi anamuuliza nitawalea nyinyi familia yenu ni kulea hadi na mtazako ni mtu mkubwa. Na unasikia sasa kazi ya kibarua si ati ni unaipata daily, unaipata once. Una once in a month hivyo kwa mwezi mara moja tu. Okay. So unaweza kusemaje? So sasa mimi hata nikipata mtu tu anisaidie nitoke kwa hizo vitu naweza mbambika sana. Nipate kazi. Mimi siwezi omba mtu doji sasa niko na nguvu naweza jifanyia kazi. Lakini sasa unasikia mimi ni kijana mdogo. Nimezaliwa 2000 lakini sasa mambo napitia. Hadi nikakupea tu life yangu vizuri. Tadhani mimi ni guka lakini mimi bado ni kijana. Ya mashida tu. So nikapata mtu naweza encourage tu na maisha yangu life yangu tu. Nipate kazi siwezi kuomba ndoju. Kwa hivyo shida ni kazi. Shida ni kazi tu. Najua ukapata kazi unaweza tulia. Unaona nikapata kazi naweza tulia na niwachane sasa na mambo kama crimes juu. Hadi sasa tuwezi sema ati ni vile nimewacha sasa sana juu. Kutapita tu harifa hapo amechukua tenzi ya mtu. Sasa na mimi sijakula lunch kama wa sasa sijakula lunch sasa mtu anakuambia si ushike uende ucheze na rada nitakujenga kaki tu unaona utakataa juu na do lakini sasa unasikia mambo zingine ni Mungu tu. Mungu tu ndiye anatu anataka kuelezea gaba yetu ya Kenya kuhusu shida kama hizi gaba ya Kenya vijana ukiona kama Gen Z ukiona hadi sasa hivyo tunatoka tunaenda maandamano kama wa Gen Z si kupenda kuwe tu. Huku mtaani ukiingia utapata vijana wako jobless wako idleless wametulia kwa dimanga. Sasa wamejihusisha na hizo vitu vutaji ya bangi ndio imekuwa mingi na sasa kijana amevuta bangi ana kitu ya kukula. Aona umepita hapo na simu ya ngiri 10 na yeye ana kitu. Na wanasema vijana ni wabaya. Wanaiba lakini hakuna kazi wakifungua sasa kazi kaa tuseme kazi mtaani hivi yani serikali tu itutafutia tu job huko ndani. Hatuwezi kuona crime na watu kama mimi mtu mwenye anapenda kazi kwa roho yake. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli yenye kama mayudhu mnamaanisha mkipatiwa kazi amwezi rudi kwa crime. Hatuwezi rudi kwa crime. Uwezi pata watu wengi kwa crime juu utapata ile kazi tunafanya na masaa. Sasa masaa fulani tunajua tuko kazi. Unaona masaa ya crime itakosa. Okay. Na masaa ya mihadarati itakosa. Okay. So guys, mmesikia venye kijana anasema no, ile kitu iko ni ati vijana crime inafanyika juu na makazi na ile kitu ningependa kuelimisha serikali yetu ni ati
crime is ID. ID. Crime is... Na kama unaweza ambia wale mavijana wanafanya crime, unaweza utaka kuambia aje? Sasa naweza ambia crime ilipi, juu mimi nimeona vijana wengi, mara vijana amepigwa mob, amekufa, unaona sasa amekufa tu hadi hajafikisha 30 years, lakini amekufa. So unaona sasa, badala kijana kaa huyo tukua tunaendelea, sasa tunarudi tu nyuma. So form ni kureform? Kukosa kazi, yeah, kureform tu. Form tu ni kureform? Hebu ambia watu form ni kureform. Form ni kureform. Ibo tu. Ibo na usipo reform? Usipo reform sasa. Utareformishwa. Utareformishwa. Kweli guys. Itao. Kweli guys. Mwenye unaibia unapata ametoka mjengo, ama ametoka mahali kwingine, mboka ni mingi huku tao. Sasa, unaona sita toka kwa mjengo, na wewe umenitegea ukuja uninyanganya, na nimeshinda the whole day nimeangangana na mawe. Na wewe umeona niko na simu yangu, kwa simu kangu hapa hivi, sasa na wewe umepita nako. Utapigwa na watu wa mjengo na vijiko wakukatakate ukufe. So unaona crime does not pay. Haipay. Yeah, sasa kama ni kazi kama hiyo ya mjengo juu vijana wengi napatanga wako wanapata kazi, wanapenda kazi ni vile ya hiko. Na si hata hiyo na mjengo. Si hiyo ni kazi bado. Yeah. Si wanafaa wafanye kazi. Kazi ni kazi. Yeah? So kazi ni kazi tu, wakitupia kazi tu, gava ikitupia kazi tu tunaweza fry fine. Tunaweza feel fine sana. Kweli kweli. Mm. So guys, hiyo ndo kitu hiko. Na vijana wamekaa chini sana, wako idle. So senye unapata vijana wako mbogi, kitu ya kwanza ni ati makarao senye wako operation zao. So inabakingi wakiwa na mbogi karibu na wako kikundi, ujuange maskali wanafikirianga kitu ya kwanza ni deal inapigwa mali wataenda kupiga crime. So guys, kitu ya kwanza ni ati kazi zikapatikana na opportunities zipatikane, crime haitaifanyika. Vijana wameamua, wamesema, wameamua kuweka their weapons down, wameamua kutulia. So ile kitu iko ni ati wapatiwe job, na wakipatiwa job crime itaisha. So kama hivyo ndo mavijana wameonelea, hiyo ndo maoni yao. Saidieni mali mtaweza, yeyote tutaweza kusaidia. Hiyo mkono yako itabarikiwa na hiyo mfuko itabarikiwa. So make sure you subscribe kwa Hustler wa Kanairo, like, comment, ring that bell. Ndio mambo ichemuke.